Yes, of course, mimi naitwa Alini Bongo Train na Mzuri TV, tuko na Juma Mahazi Msondo. Inakuaje mzee? Shwari kama kawaida. Kama kawaida tu mzee, kibali. Safi kabisa, niambie. Yes, leo ni siku special sana kwa mwanao wa karibu sana, na maanisha Khalid Ramadhani, maarufu kama Tundamani au Captain wa Bongo Flava. Wewe kama mtu wako wa karibu, leo ni siku gani, kwa unaichukuliaje, ukubwa gani siku ya leo? Leo nachukulia ni siku ya furaha kwa mshikaji wangu kwa kuzaliwa. Siku ya mfano wa kuzaliwa. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kwa sababu anasherehekea umri wa kufikisha nimekuja kumsupport ndugu yangu anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo nimekuja kumsupport na mimi nina furaha pia kwa kuona mwanangu ana furaha na anaenjoy. Sasa unahisi Tunda leo katimiza umri wa miaka mingapi? Kwa haraka haraka. Kwa sababu unajua mimi toka niko skuli namsikia Tunda. Namna vile kama kwenye 40 na kitu hivi. Vitu gani ambavyo unavipenda kutoka kwa Tunda? Kwanza ni mshikaji ambaye anajali watu, yani ana roho yani ya utu, yani anajali washikaji. Ni mtu ambaye anapenda michezo, sababu kama ukicheki mimi ni mtu wa michezo. Na mpaka nimekuja kumsupport ni mtu ambaye kwanza anapenda michezo, na yule watu wengi sana wanajua. Ni mtu ambaye pia ana support, yani yule anajali kwamba anaweka, ukiona kitu chako anaweka ustaa pembeni na kuwa na utu yani. Kwa ni vitu ambavyo ninavipenda kwa Tunda mcheshi. Sije kumuona amenuna, sije kumuona labda amekwazika. Hata kama umemkwaza, basi ujue hawezi kukuonesha kama amekasirika. Ni mtu fani yuko poa sana. Una siri gani baina ya Juma Mahazi na wasanii wa imba muziki? Hamna chochote, mimi na mimi labda unanikubali tu mshikana, nikubali basi. Ngoma nyingi za Meja Kunta tunasikia jina lako Msondo, mwanao mwingine mzee wa Bwaksi Msondo, kadhalika Tundamani, hii imekaaje mzee? Mimi na mimi ni wa cheki, kwanza ni washikaji ambao wamenizunguka, tuseme ni washikaji zangu ambao niko nao Tabata, na ni watu pia ambao kama hivyo wanapenda mpira, kwao tunakutana uwanjani, kwao wanakuwa na love ile na mwanao na yani mshikaji wao, kwao ndio wanakuta vitu kama hivyo, wanakuta wananitaja nini, basi hivyo. Wewe Yanga, Tunda Simba, majukumu yako kwenye timu ya wananchi, yeye ni shabiki wa timu ya Wekundu wa Msimbazi, panakuaje kabla ya kuelekea katika mchezo? Mimi naweza kusema kwanza hilo ni kitu cha kawaida, kwa sababu kila mtu anajua. Yeye kwa upande wake anajua kabisa kwamba yeye bwana ni mshabiki wa Simba na mimi ni mchezaji. Kwa hiyo kuna kuwa na upinzani, lakini siwezi kuweka upinzani nao sana, kwa sababu unajua yeye ni mshabiki, mimi ni mchezaji. Kwa hiyo namwacha yeye kwa upande wake afanye kazi yake ya ushabiki ki upande wake, na mimi ki upande wangu wa uchezaji huwa nafanya mambo yangu ki uchezaji. Lakini huwa tunakuwa na changamoto nyingi za lazima kwanza tubishane, kwa sababu Tunda asili yake ni ubishi. Kwa hiyo tutabishana kishenzi yani. Hivyo na Tunda anafunga sana mwenzio kwenye game. Mimi ndo hatari. Namfungaga sana. Hana kitu aniwezi. Kwa nini sasa? Maana tunaonaga kwenye vipande kwenye Instagram wakiwa mnabishana. Sasa kwa sasa unajua kwenye game kiwa mnacheza kuna sehemu labda unaweza mkafungana, yeye akapata goli labda dakika za mwanzo. Kwa hiyo pale ndo anateka advantage ya kuchukua video, kwa sababu anajua hawezi kupata tena nafasi. Kile anachokipata huko anakula goli 7-2, 9. Kwa hiyo maana anajua akipata goli moja hilo anawe, lakini huwa anamkalishaga sana. Msimu uliosha ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa Juma Mahazi? Kwangu ulikuwa ni msimu ambao haukuwa mzuri kwa upande wangu, lakini nadhani nikasema ulikuwa mzuri kwa sababu niliweza kwa asilimia tuseme 90 kuingia uwanjani, kwa sababu nimekaa nje kwa muda mrefu sana. Lakini jambo la mimi kuingia uwanjani lilinipa taswira yani nilijitathmini, nilijiona da, kweli hapa sasa hivi niko hivi. Kwa hiyo msimu huu natarajia kufanya makubwa sana, kwa sababu nimeshajitathmini na nimeshajua niko vipi. Kwa hiyo natakiwa kufanya kitu fulani ambacho kitaweza kunirudisha confidence na kuweza kupambana na kusaidia timu. Mashabiki wa timu yako ambayo ulikuwa unachezea Young Africans wanaamini wewe una uwezo mkubwa sana, na ukiamua unaweza, na ulifanya hivyo katika Kombe la Mapinduzi, uliomba msamaha na Yanga na mechi uliocheza ukafunga na ukatoa assist. Kwa nini kiwango chako kiu kwenye level ile ambayo na Yanga wana imani kwamba ukicheza hapa lazima tupate mafanikio? Yeah, ni swali zuri, lakini mimi nataka nilijibu kwa mimi ninavyoona, au kwa asilimia ya baadhi ya watu wengi wanavyofahamu. Unajua mimi nilikaa nje kwa muda mrefu sana, na mpira sio labda kusema, labda unajua msanii akiwa na kipaji cha kuimba inakuwa ni rahisi tu kuimba, anaweza akakaa hivi akatunga. Lakini mpira unahitaji mazoezi, unahitaji fitness, unahitaji kuwa timamu. Yaani kimaanisha kuwa timamu na maana unatakiwa uwe sawa sawa kimwili. Sasa mimi nimetoka majeruhi muda mrefu, nimekaa miaka miwili bila kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu mimi kuweza kurudisha performance ile ile. Na mimi ni mdogo mpaka nakuja inapanda. Mechi ambayo ulicheza vizuri ni mechi ya kimataifa kati ya Yanga dhidi TP Mazembe. Mchezo ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ulionyesha kiwango cha juu sana. Watu wengi wakatabiri kwamba Mazi huenda milango imefunguka kwa kocha soka la kulipwa. Mechi ile kwa mpaka sasa Mahazi unaichukua ni mechi ya aina gani? Mimi naona ni mechi kubwa, lakini sifikiri sana kwa sababu ni kitu ambacho kimepita. Kwa najipanga kwa vitu ambavyo vinakuja mbele, ni focus, na mimi bado muda upo.
Ya, kwa hiyo naamini kama nafasi ipo kwangu na bahati ipo kwa upande wangu, ni kujituma tu, kila kitu kinawezekana. Mcheza Kagame, umeona ni mashindano aina gani katika msimu huu? Ni mashindano mazuri, alikuwa na ushindani na pia alikuwa anatoa nafasi kwa vijana ambao kama sisi tulipata, tulitolewa kwa mkopo, ndo kama hivyo tukupata muda mrefu wa kucheza. Kwa mashindano yale alituweza kutuonesha kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja kwamba level yako umefikia level gani, kwa sababu ukicheka uko anacheza na timu za tuseme kama ni timu za kimataifa, kwa sababu sio timu za ndani. Kwa ukiweza kuperform kwenye mechi zile, na maana wewe ni mtu ambaye unaonekana tayari uko strong. Kwa ni mashindano ambayo yalikuwa ni kujitathmini sisi ambao tulikuwa tupate nafasi na kuona kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani. Unaiona ligi ya aina gani msimu unaokuja? Ligi naiona, naona ligi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kutokana na Azam walivyoboresha kwenye upande wake, kwenye upande wa maslahi, naamini ligi ya mwaka huu itakuwa ngumu sana, kwa sababu kuna vilabu ambavyo vitakuwa vina njaa. Kwa kila timu naamini itajipanga vizuri na ligi itakuwa na ushindani sana. Nimekuona maazi kwenye uzi wa timu gani? Hapo tuseme tuombe Mungu tusuni inshallah, kabla hajafika tarehe 30 watakuwa washapata jibu. Wanaombe uzima tu. Na taarifa za serikali naenda polisi, maana wachezaji wa Yanga wengi mnakimbilia polisi. Ah, mimi bado sijaongea na polisi wala sijapata kitu, yani sijaongea na chochote na polisi. Kwa kama kuna chochote kinaendelea, basi wakae watulie tu, watajua soon. Taarifa kwamba ya watoto wa Kinondoni pia bado sijaipata, ndo nasikia kwako hivi. Ficha mzee. Serious kweli, ndo nasikia kwako. Kama ningekuwa tani, sio kitu cha, yani hicho sio kitu cha kuficha, kwa sababu naamini kitu kizuri kwa upande wangu, kwa sababu mimi kazi yangu ni mpira. Kwa maana kama ningesema labda nimeongea na timu fulani au naenda timu fulani, itakuwa ni rahisi mimi kwa mashabiki zangu kuweza kunifuatilia na kunipa support kama walikuwa wananipa wakati niko Yanga. Kwa hiyo bado tujafanya mazungumzo, kama itatokea basi inshallah kokote kule mimi nitaenda. Ni mmoja mwambie kapteni kutokana na siku yake leo kuzaliwa. Ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, ampe furaha katika maisha yake, azidi kumfungulia milango ya riziki. Ila kitu kingine tu bwana, leo anazaliwa, siku ya mfano wake wa kuzaliwa. Kwa naamini niseme watu watasema kimasiara masiara, lakini ndo anakuja duniani. Kwa sikubali kuwa kibonde wangu kumfunga kila siku, ajiulize. Umezaliwa usikubali kwa kibonde wake, ujikaze kila siku, uanze upya kwenye PSM. Njoo bwana, njoo bwana kapteni, bwana kapteni, njoo na comment yake. Maazi bwana, Maazi anasema wewe ndio kibonde wake kwenye game, kila siku anakufunga. Ukipata goli moja unachukua clip na post. Hiyo anajua kwa sababu nani anajua hapa kwenye game. Amuongo bwana huyu bwana. Mimi sina mimi sina mengi. Andani mpambano. Anasema andani mpambano. Anasema anakufunga goli tano, ukipata goli moja ndio hilo hilo. Msema pweke ashi ushinda. Mimi najua ba. Mbishi tu. Ah, mimi mbaya mtatari. Bwana, asante sana kwa time yako. Poa, haina noma. Poa.